Karibuni. Mjukuu wangu yuko wapi? Baby, mtoto yuko. Mama. Mama, karibu sana. Karibuni. Wacha ni mwambie Sidi awalete vinywaji. Sidi. Sidi. Abe bosi. Sidi. Mlete shoga yako Mgeni chai. Ha. Karibu ni chai. Tumesha kunywa tutoka. Sidi, lete mimi nitakunywa. Sidi. Na mimi pia. Mgeni. Mtu akiwa na njaa uletewa chai. Nashindwa hata mie. Au unaona? Mama, tafadhali. Devi, tafadhali ungemwambia huyo mkwe asiojua fadhila kukaribishwa. Tesa. Acha nikutoshe. Leo nimejia hili. Moja tu. Nimemleta mwanangu aje kuona mtoto wake. Mjukuu wangu. Hivyo basi. Nasikitika sana. Leo sio siku yenu. Sidi, nafikiri utakuwa umemuelewa vizuri Mgeni alivyoongea. Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Tafuta sehemu, jipumzishe. Tumeelewana? Binafsi mimi kwa upande wangu nasikia faraja kwa sababu ni maamuzi ambayo yeye mwenyewe ameyatoa. Kwa sababu kuna binadamu wengine wanakuwa wameshajiishia huko walikotoka. Sasa akaja tu kwako ikawa kama ni sababu umempa chakula pu kwa Tesa chini akawa ndo ameshaondoka na jina langu najisikiaje bwana we na hayo majina tulivyobadilishwa sasa kila kona haswa samani kwa usumbufu Doris tunaweza kuzungumza pembeni tafadhali Kibibi, unaweza kuongea hapa hapa tu kwa sababu matatizo yako yote mimi nayafahamu. Kwa hiyo kuna chochote ambacho utaongea kitatofauti. Sawa. Mimi na mke wangu sasa hivi hatufichiani lolote. Doris, najua umekuwa ukinishauri sana, ukinitia moyo sana kwamba David atanipenda. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, chombo changu kinaenda mrama. Kama niwaache maendeleo na mambo yangu, mimi niko hapa. Kibibi, naona tukuelewa na mpenzi. Mimi nilikuambia hivi, kama Devi niliziki yako, basi utakuwa nae. Mbona unakuwa kama uelewi? Mimi sitaki habari za riziki, wala siju kubatisha. Nataka awe wa kwangu. Sasa, kwa kulazimisha, sidhani. Too bad, siwezi kukusaidia unachokitaka. Huwezi au hutaki. Kwa sababu siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama mamako anaweza, wewe unashindwa na nini? Kibibi utanisamehe.